mimi ndio mamake basi Sakim. Oh imam. Okay, uwa ndio mamake again. This is for the first time hosting right here on Vo TV. That's the family of Masi Sakim. Uwa ndio mamake Masi Sakim. Ebu tuone mtoi. Kakwapi promise baraka. Uwa ndio promise baraka. Promise. Salimia watazamaji wanakuona, dunia mzima inakuona, ebu asalimie. Asalimie. Wafanyie hivi. Haya, alafu.